نجيت هواي وماما هاي وماما هاي أستاذني سانا بيجانا نعطاك موية كيمياء هابا بيجانا تفضل بيجانا نعطاك موية كيمياء نعطاك بيجانا من المهم لين ألو بيجانا kwanza tunahuzuni hapa mmoja wetu ndugu yetu kipenzi chetu ndugu Omar Mwinyi amepoteza bibi yake Omar Mwinyi aliaga dunia juzi. Tunaomba Mola amweke moyo wake pahali pema peponi. Ndugu Omar Mwinyi tumekuwa naye kwenye harakati ya ukombozi wa pili. Yeye alikuwa hapa Mombasa kama mwanachama kiongozi wa IPK. Wakati ile serikali ilikataa kusajili chama cha IPK, Islamic Party of Kenya. Sasa sisi kama Ford Kenya wakati ile tukafanya shirika na chama cha IPK, ndio sababu Omar Mwinyi akawa ndio candidate wetu wakati huo hapo Mvita. Upande ile ya Kisauni tukawa na Profesa Rashid Mzee, na upande ule mwingine tukawa na bwana Mohamed Mavumo huko upande ya Likoni. Sasa Omar Mwinyi ni mkereketi wa ukombozi wa taifa letu, amesimama imara na sisi kwa muda hii yote, lakini hakuweza kufika hapa siku ya leo kwa sababu ya hii msiba amepata. Lakini isitoshe, tulipata habari kule Changamwe juzi, walienda kubomoa manyumba huko, manyumba amejibomoa leo pale nyumba wa National Housing Corporation. Wanasema wanabomoa manyumba ili wajenge rati ya affordable housing. Unajiuliza, hiyo ni unafiki? Kama hiyo si unafiki, sio unafiki ni kitu gani? Watu tayari wako na malazi, manyumba yao inabomolewa, na yamebomolewa bila wao kuonyesha wataenda kuishi wapi. Binadamu si mnyama, binadamu ni binadamu. Kama unataka kuhamisha binadamu hapa, mpaka unyeshe yeye atakwenda kuishi wapi? Mpaka ujenge nyumba mahali ingine pale, ndio mhamishe yeye hapa, upeleke yeye pale, ndio uje ukabomoa pande hii. Lakini huwezi kubomoa manyumba ya watu bila kuonyesha watu wao wataenda wapi. Hapo kuna jamii, kuna wazee, kuna wale wakina mama wakongwe, kuna watoto wachanga ambaye hawana mali ya kwenda. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii ya Bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule nini. Sisi tumesema atupingi affordable housing policy. Maana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Ukweli, affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango, kwa mpaka watu waelewane hii mpango itafanya namna gani, tutaanza wapi, na nani atatoa pesa, itatoka wapi? Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua unasema mpende msipende. Ile kiwakati wa kumpende msipende ilikwenda, hiyo tulitoa. Kama wewe unataka kuleta mfumo mpya katika taifa letu, mpaka watu wakati chini wajadiliane, wakubaliane,
utaendesha namna gani? Watu wale ambao watafaidika, akina nani watafaidika? Na pesa itatoka wapi? Itajengwa namna gani? Haya yote mpango hajafanyika. Hajakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha. Mahakama inasimamisha kwa sababu inasema ni kinyume ya sheria, ni kinyume cha katiba. Ndio sababu mimi ningependa kumwambia Mama Ruto, kama unataka vizuri kuja kwetu tutaonyesha wewe, tukufundisha, tukufundisha, tukufundisha ya kuendeleza vile kuendeleza mambo hii ya affordable housing. Maanake pale huku pa hapo haviendi. Sisi kama wanachungwa na wanaazimio tunasema sanifu kwa taifa letu la Kenya, kwanza kwa vijana wetu. Nataka vijana wetu wakombolewe, wapate ajira sawa sawa, sio? Kwa hivyo ukisema ati wewe unaleta ajira kwa mpango hii ya affordable housing, sawa sawa, lakini fanya kwa njia nzuri. Hatutaki vijana wetu wawe waona kazi. Sisi tulikuwa na mpango sanifu ya kuzalisha kazi, kazi hapa hapa Kenya, sio ya kusema ya kwamba wewe unakuwa kutafutia Wakenya kazi kule Arabuni, kule Ujerumani, kule Marekani. Hapana, hapa hapa Kenya. Mombasa hii ni mlango ya Kenya. Bidhaa ambayo inatoka ng'ambo yote, 90% lakini inapita hii bandari ya Mombasa. Hapa kuna na containers maelfu bado vinaingia hapa na meli kila siku. Mafuta inaingia hapa Mombasa. Na hii mambo ya mafuta imeleta shida kwa Wakenya. Kwanza walipoingia ndani wakazidisha ushuru ya mafuta toka 8% hadi 16%, double. Pili, wakaenda kule Arabuni kuongea na wale Waarabu huko, wanataka kununua mafuta moja kwa moja, naitwa G2G. G2G, serikali kwa serikali. Wakatuma yule waziri wa nishati, anaitwa Bwana Chirichir. Bwana Chirichir akaenda kule, badala ya kuongea na serikali huko akaongea na makampuni, akaweka sahihi na makampuni kule Arabuni. Moja naitwa Adinok, inaitwa Aramco, kusema ati sasa wao watanunua serikali mafuta moja kwa moja. Pili, manake ya makampuni ni shirika ya serikali ya nchi hizo, Saudi Arabia na Emirates. Sasa hii badala ya kuweka hapa kampuni ya kitaifa ya Kenya, National Oil Corporation, NOC, hii inabeba mafuta kutoka Arabuni ileta hapa, akaweka makampuni zingine hapa. Ndio inaitwa Oryx, ndio inaitwa Gulf Energy, ndio inaitwa nini, Galana. Hizo makampuni ambazo zijulikani sawasawa, amewaacha makampuni kama